Hali gani mpendwa mtazamaji wa JIRIWAS TV popote pale ulipo, karibu katika kipindi pendwa cha mambo ya technical zaidi kuhusu masuala ya mitandao hapa JIRIWAS TV. Naitwa Swahili Hassan Jiriwa kama nilivyojitambulisha, na hii ni JIRIWAS TV. Lakini ni kuombe chini ya video hii bonyeza neno subscribe ili kuweza kupata taarifa za mambo yote yatakayojiri hapa JIRIWAS TV. Okay, cha kwanza kabisa leo tutakwenda kutengeneza application ama APK app ambayo inatumika kwenye simu, yani software kwenye simu, application ama mfano application kama Facebook, Twitter, WhatsApp labda na mengine. So leo tutakwenda kutengeneza application kama unavyopata kuona application za Milad.io na zinginezo. So ni simple sana, lakini kumbuka hatuwezi tukatengeneza tu application pasipokuwa na malipo. Hizi application huaga zinakuwa online kwa kufanywa unaweza ukawa na designer ama mtu ambaye anaweza kufanya web designing ama app engineer aweze kudesignia application. Lakini kumbuka application yoyote mara nyingi ni kwamba inakuaga na website. Means ili kutengeneza application ni lazima uwe na website ama uwe na blog ama website kama nilivyokueleza, ndio uweze kuitransform ile blog yako kwenda kwenye kile kinachoonekana kule katika hiyo software. So leo kwenda kuona namna gani tunaweza kutengeneza software ya blog ama website yangu ambayo tunaitumia ya JIRIWAS TV ama JIRIWAS Online TV. Okay, cha kwanza application ambayo kuitumia ni hii inaitwa Web2 APK. Sasa hii Web2 APK ni kwamba ni program ambayo inakuweza kukusaidia kutransform hiyo link yako kwenda hicho unachokitaka, lakini sema inakuwa na tofauti mbili tatu. Ni kwamba ili kuweza kutumia application hii unapaswa kuinunua, kuifanyia malipo ili iweze kukuruhusu kufanya kile unachokitaka. Tukifungua kwa hapa ipo hivi. Hii ipo clark kwamba iko tayari shalipiwa, inatumika live kabisa. So nini naweza kukifanya hapa? Cha kwanza tutakiwa kufanya setting. Cha kwanza ukitaka kufungua website yako, tukiona mfano hapa, mfano wa website mfano wa program ama mfano wa software. Okay, kama hapa unaona kama hii inaitwa Firefox. So jina lake ni hili hapa, Firefox. So hii ni application ya Firefox au software ya Firefox. So tutakwenda kutengeneza application ya blog yetu ya JIRIWAS TV. Jinsi gani nimeweza kuitengeneza? Nimekuja hapa kwenye title. Title ni jina la blog yako. So lakini kukumbusha, ukitaka kupata application hii ya kuweza kufanya haya ni bei poa kabisa na haina limit kwamba utatengeneza application 4 5 zozote unaweza kutengeneza na unaunganisha kabisa kwenda Play Store. Ni wewe tu mwenyewe. Leo tunaenda kujifunza namna gani zote kutengeneza kabisa hapa. Okay, tunakuja kuipa jina application yetu itaitwaje, ama web blog unataka kuipresent katika application inaitwaje. Tukiangalia blog yetu inaitwa JIRIWAS TV. So tuna type JIRIWAS TV. JIRIWAS TV ndo jina, means title ya hiyo application ambayo ni kama hii hapa unavyoona hii Firefox. So hii title Firefox kwamba mtu naye ameandika kama hivi. So hii kwetu inaitwa JIRIWAS TV. So create hii JIRIWAS TV. So hapa step ya pili itaniuliza page name. Hapa inaulizia masuala ya jina la hii package kwamba itweje, means ni komlewe ama website. So here tutaiandika Android means pia inaweza ikarun kwa Android. Hii kwenye vision hapa Android vision hamna haja ya kuweza kuselect. So itakuuliza utaka simu yako iwe portrait isimame kama unavyoona app ya TikTok na Instagram zipo kwenye mfumo wa portrait, kiasi kwamba huwezi ukarotate simu. So sisi tunasema iwe ni auto rotation. Ukilaza italala, ukisimamisha itasimama, kwamba popote inaweza ikafit. So tutacheck hapo. Alafu sehemu hii tutaruka pia. Tutakuja sehemu ya about download hapa. About download app created with hiyo hapo. So unaweza uka change hapa kwamba app designed by
JIRIWAS App Center. Okay, JIRIWAS App Center. Halafu hapa ni sehemu kama mtu ameingia kwenye application kuweza kuishare hii, yani ile kauli mbiu yako unaweza ukatype ukaiandika hapa. Mtu akitaka kulog out katika hiyo application itamwambia are you sure you want to exit, kwamba akitaka kutoka kwenye account itamuuliza kama hivi, so tutaikubalia. Tukishaikubalia tutakuja kwenye sehemu inaandikwa customize. Hapa ameandika customize page error, kwamba hapa juu kama mtu let's say mtu ame click kwenye ukurasa umemgomea, so tuweka to default. Halafu hapa chini itakwambia uweze kuunganisha blog yako ama account yako itumie http://website ifat au https. So utachagua hapa blog yako ina land kwenye API gani, kama vitu vingine. So tufanye mimi nakwenda kutengeneza sasa hivi application ya blog yangu ya JIRIWAS TV. Kwanza nitafungua application yangu ya JIRIWAS TV tuweze kuona ni jinsi gani inaweza ikawa run. Tunakwenda kukopi ile link sahihi ya blog yangu ya JIRIWAS TV. Tunafungua, tukicheck, tuna select JIRIWAS TV hapa. Tunakwenda ku view blog. Tuna view blog hapa. So view blog. Tukisha view blog itatuletea linki hapa juu. Tutakopi link, copy. Hii inatumia https, ndio inayoitumia kwetu hapa. So ukishajua inatumia https, tutakuja kutiki https halafu una paste ile URL. Okay, halafu hapa itakuulizia sehemu ya kuruhusu malipo. Hapa configure navigation, add mobile monetization. So ili kuweza kuruhusu matangazo. Hii tutaelezea baadaye ili application yako iweze kulipwa, ikiwa kwenye mtandao iweze kulipwa watu wakidownload. So hapa ikawa imezimwa. Halafu anakuambia pushing notification, yani ili iweze kuleta jumbe katika simu. Kama mtu anaitumia ili iweze kumtumia message, utaruhusu enable. Halafu pia okay, hapo pia itakataa. Kwa hivyo mpaka kuna step uje ufanye setup. So wall out here tunaweza tukafix hili tatizo, lakini pia tutakuja kugusa hapa kwenye change icon tukitaka kuonyesha notification mtu akitumiwa jumbe ili aweze kuiona. Ataionaje? So cha kwanza hii tuiache, lakini utai-click kwa ajili ya kuweza kuiwasha. Kama hivyo utaiwasha, baadaye tutaona kwenye video ijayo. Halafu pia hapa chini anakuambia customized material color. So okay, hiyo ni kawaida. Halafu hapa atakwambia cases mode, no cases, uta click no cases. Hapa inakuja kutudai app icon hapa, application icon yake. Tukija tupate icon, tukija kuchagua picha, mfano labda picha. Tukisema labda tuchague picha ni kwamba haziwezi zikafiti hapa. Nikisema nichague picha, let's say picha, let's say picha, chague picha itakayoonekana hapo, kwamba labda inaweza ikawa ni fixed. Tunatafuta picha ya kuweza kuattach. Tukisema labda ionekane picha hii, ni kwamba inagoma na kuambia app icon densification must exceed, kwamba isizidi hapo. So jinsi ya kuweza kupunguza, ingia online, alafu nenda ka search, ingia online, halafu search hapa ni resizeicon.com. Ukisha search hapa itakuonyesha sehemu ya kuupload hapa. Ukiklik hapo utaupload picha unayotaka ku resize, alafu utaiupload. Ikifika 100 itakwambia udownload, utakuja kudownload huku chini. So utachagua hii resolution ama hii pixels ya Google Play Store hii hapa. Utaichagua. Ukishachagua itakwambia download, utakubali kudownload. Itakuja kwenye file la kwako la download katika computer. Kama hapa ya kwangu la download imekuja kwenye file la download hapa. Nita extract haka ka file, nita click hapa. Utakiwa uwe na file inaitwa WLAL ili uweze ku extract ama file la ku unlock zip yoyote. So tunaona iko hapa. Tunarudi kwenye application yetu. Tunakwenda ku click kwenye app icon, alafu tunakwenda kwenye download. Tunachagua sehemu ambayo tumefanya extract, tunachagua hii yenye Play Store, tuna open. Umeona tayari picha imekuwa
vizuri. Halafu customize app permission, vitu ambavyo vinaweza kavifanya access location, okay, cause location no, hii antique find location, camera itakuwa tayari kama itahitajika, read external storage, record audio and modify and vibrate, to click okay. Halafu baada ya hapa tukisha kuja kukliki hapa, tutakuja kwenye resolution pia. Hapa tutachagua let's say Olimpo, halafu from the file pia tutaacha. Huku pembeni tuna kipengele cha kuweza kuchagua options. Nasema support zoom, tunaweza tukazoom. Pia kuna zoom button, na tuweke zoom button basi tukazoom kwa ku expand screen yetu ya simu. Save data full screen tutaiacha pia, okay, au let's say full screen tunaiwasha. Alafu tuna enable GPS, itumike GPS prompt. Alafu push to refresh, scroll down hivi inakuwa ina refresh. So ili kuweza kuifanya iwe tayari application yetu kwa setting ndogo ambayo tumeifanya, tuta click sehemu imeandikwa generate APK. Inakuambia inakuuliza kama uko tayari kweli kutengeneza application, so uta click okay. Soon ita prepare, inakuambia getting thing ready, naandaa vitu kwa ajili ya kukutengenezea application, okay. Tambua pia application hii tutaikuta hewani kabisa. Application hii tutaikuta hewani kama unataka kuiona application, tunakuwa tunairun. Utasubiri mpaka i-complete tafadhali, mpaka imalize. Usikimbilie ku-close mara nini, mpaka imekwambie ni tayari, mpaka ikwambie iko tayari. Okay. Inakuambia application created successfully, kwamba tayari imemalizwa. Uta click finish. Okay, ayo achana nayo. So tunarudi katika home screen ya computer. Home screen hapa, tukiangalia katika home screen tuko na application ni hii hapa juu, hii hapa. So hapa haiwezi ikawa viewed, haiwezi ikaonekana ama ikatumika. Tunachokifanya, hii application ibidi tuitume kule, hii ibidi tuitume katika simu ya Android ama kuiupload kwenye mtandao ili watu waweze kudownload. So hapa sisi tunaituma kwenye simu, tuone inavyokuwa installed katika simu. Okay, ngoja nirushe katika simu tuone inavyokuwa. Okay, kwa sasa katika simu tuende katika application ya file manager ama file go, ambapo tunakwenda kukuta hii application ambayo iko saved. Okay, tunafungua files. Hapa tuone ile application ambayo tumeisend huku na tuweze kuinstall application yetu ambayo tumeitengeneza kupitia web yetu ya web to APK. Okay, tuna scroll down, tunatafuta sehemu ya apps, tuna click hapa kwenye apps. Tukisha i-click tutasubiri ifunguke app install file. Tunagusa hapa application hii hapa ya kwanza kabisa, JIRIWAS TV, picha tuliweka ile. Tunakuja kuinstall hii application, tuna click install. By the way, inakwenda kufanya installation. Do you want to install and update existing application? Your existing data will not be lost. Okay. Hapo tayari iko installed, iko checkup, tayari save. Open, close, open. Tunakwenda kufungua application yetu. Tayari application tuliokwisha kutengeneza, tunaipa ruhusa kubonyeza neno allow. Kila kipengele tunachofungua tunabonyeza neno allow. Unauthorize the app hapo.
application imefunguka. Hapa ndo ina loading data. Hiyo hapo. Hapa ndo application ina loading data. By the way, tukiangalia hapa icon kama hapa, ukitaka ku close, ku share, ku light hii application inapatikana. Ukiklik hapa kijumba cha home kwamba unakuja kwenye homepage hapa. So unaona kama hapa posti zetu hizi hapa ambazo ziko posted kwenye hii website ama kwenye hii blog, zote ziko displayed. Tukirudi katika application zetu za simu, tukitafuta tutaikuta hapa hii hapa application hii hapa. Wasajiliwa kwa matumizi ama kwa mahitaji ya website ama blogu, nitafute pia kwa mahitaji ya application ama hii software ya kutengenezea application. Haitumii elimu zaidi kwamba labda sio unafanya cracking, unafanya coding na vitu vingine. Hapa ni free unafanya hivyo. Nione kwa 0716 437311. Asante.